mwenzangu ni kwamba hii ni semifinal ya kwanza ama kubadilisha ama kuanzia shindano watakuwa wanapokea vipi ama kengele ambapo itakuwa ni ishara kwa baadhi ya mzunguko wa mwisho. Warukaji wa hatua kitifu cha kina dada long jump competitors fikiri katika mahala paineo na basi Kokwet akiwa na vest ya kampuni ya Nike bendera ya Kenya safi kabisa. Ndija Manangoi akiwa na vest ya njano anakanyaga mbele hatua moja anasalia sasa na mita 129 hivi peke yake kwa mashindano. Basi tumzidisha na makofi. Ah, tumzidisha na makofi kabisa hapo kuja kama mashindano hili la mita 5000. Elijah Manangoi. Kwenye vest ya rangi ya njano. Anasalia na mita moja peke yake kama ndano bila shaka. Anatamatisha shindano kwa uzuri kabisa. Labda mwenzangu Patrick Otieno uweze kutujaza akutujuza unayozidi kuyatizama ama ulionayo kuhusiana na shindano hili la mbio za mita